hii ni mechi ambayo inajulikana kabisa ni dabi ya Kariakoo. Au sio? Nikwambie kitu kimoja, ni kwamba mechi hizi zinakuwa zina pressure zake, zina mtazamo wake, lakini kubwa ni watu kulinda heshima zao kutokana na uzito wa mechi zenyewe. Kwa kutambua hilo na kuelewa hivyo, maandalizi yote ya kucheza mechi nzuri yenye ushindani kama hayo tunaendelea nayo, na naamini kabisa mechi itakuwa ni nzuri yenye ushindani, kwa sababu tunaheshimu Yanga, wana walimu wazuri, wana wachezaji wazuri kama walivyo wachezaji wetu wazuri wa Simba. Kwa hiyo naamini kabisa ushindani wa kiufundi utakuwepo. Ila ukitaka kujua matokeo ya mchezo wa Jumapili, nikupe mtazamo wa kiufundi kuzaa matokeo. Basi ukisikia ile filimbi ya mwisho ya referee kwamba mpira huu umemalizika, njoo niulize, nitakupa matokeo. Na wachezaji wa komafu, wachezaji wenye uzoefu, wenye kuelewa mechi zikoje, psychologically wachezaji wako vizuri, hizo shamla si za kwao, na ni haki yao. Ni haki yao washabiki kufanya hivi. Na ndio mimi nakwambia siku zote, mimi ukiniambia unawahitaji washabiki au unahitaji washabiki kwenye timu yako, mimi nitakwambia kwanza nawahitaji. Kwa nini? Washabiki ni mchezaji wa 12 katika timu yako. Wana nafasi kubwa sana. Kwa sababu wachezaji wakiona mashabiki wao ambao wanawasupport wako na wao bega kwa bega kwa support, wanajua kabisa tunalo deni na wale washabiki wetu kule nyuma ambao ni mchezaji. Umesikia Juma Mgunda, aise, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha twende pamoja. Ndio Media, this is how we do. Ciao.